Mbio kwamba mbio za lewa si mbio tu, zina manufaa yake, zina mafao yake. Mafao yake kwa jamii ni kwamba kuna miradi ya ujenzi wa zahanati, kuna miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu, kuna miradi ya ujenzi wa shule zenyewe, kuna miradi ambayo kwa sasa kuna watoto zaidi ya 361 ambao wako kwenye ufadhili wa elimu kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu. Kwa hivyo si mbio tu. Pesa ambazo zinachangishwa hapa, wanatafuta shilingi milioni 50 kuendeleza miradi hii na hata mingineyo zaidi. Kuna vikundi vya wanawake ambao kidogo wanajisaidia sana kupitia mbio hizi za lewa. Sasa awali ni kwamba nilikuwa nimetembea katika eneo la Leparua, ni eneo ambalo ni la kusini sana mwa mbuga hii ama hifadhi hii ya mbuga ya wanyama ya lewa. Eneo hilo hakuna mawasiliano, lazima upande milimani ndio pige simu. Lakini hapo chini kuna shule na kuna zahanati ambayo inawasaidia sana wenyeji wa kijiji hicho, na wanafurahi sana kwamba mafao ya mbio za lewa yanawafikia hadi mlangoni. Kila mara unaposikia kuwa michezo ina shughuli mbalimbali, unahisi kwamba kuna aliyeshindwa na kuna aliyeshinda. Kuna wale ambao wameshinda mataji kadhaa na ni mchezaji bora. Lakini nimerejea kijijini Leparua, ambapo ni kijiji kilichoko kaunti ya Isiolo na kimepakana na hifadhi ya mbuga ya wanyama ya Lewa ambayo inawashughulikia sana wenyeji wa eneo hili. Wamepata mafao mengi kupitia michezo, mbio za lewa, marathon ambazo zinatarajiwa kufanyika Jumamosi hii, zimekuwa zenye mafao makubwa kwa wenyeji hapa. Wana hospitali hapa ambayo inawashughulikia hao. Kina mama wanajifungua hapa, watoto wanatibiwa hapa. Sasa hawezi kutembea mwendo wa kilomita 20 kama zamani, miaka ya zamani walipokuwa natoka hapa Leparua kuelekea mjini Isiolo, ambapo hospitali ya kwanza wataipata pale ili wapate matibabu. Lakini kwa sasa wanapata mafao, shughuli zao zinashughulikiwa, maslahi yao yanashughulikiwa hapa, afya yao inashughulikiwa hapa, na inakuwa ni kwamba wanafanya vyema haswa watoto na kina mama. Pia lewa unasaidia na gari ya kutoa watu hapa kupeleka hiyo clinic, hasa wa mama au labda ile mtu ambaye amelemewa na mgonjwa fulani, sababu hapa iko na malaria mingi, au mtu akipata tu ajali yoyote ambaye haiwezi tembea mpaka Isiolo, tumefuata faida kupitia lewa. Hospitali hii ina manufaa gani kwenu kina mama sana, na mbona Manyata? Kwa majina yangu ni Lucy James. Hospitali ya Leparua ina manufaa sana kwetu sisi kina mama, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaenda Isiolo, lakini kwa sasa tumeletewa zahanati karibu, ambayo sasa imetupunguzia gharama ile ambayo tulikuwa tunatumia kwenda Isiolo. Na kwa kweli hata kina mama wetu sasa wameweza kupata fursa ya kuja kujifungulia hapo hospitali. Na umuhimu wa hii Manyata yetu ni kwamba sisi kina mama au wenye tumeketi hapa tunaitwa traditional birth attendants, na sisi ndio tumeweza kutrainiwa na walikuwa wanafanya kazi hapa awali nyumbani. Wao ndio walikuwa wanajifuzalisha wamama nyumbani, lakini kwa sasa wameweza kuelimishwa jinsi umuhimu wa kujifungulia hospitali, na ndipo sasa wameweza kuungana pamoja na kuunda kikundi na kuelimisha kina mama na kubadilisha jamii ya Leparua kutoka kujifungulia nyumbani na kuwaleta wamama hospitalini wajifungulie. Vile vile nimepata fursa adimu ya kuzungumza na madaktari ambao wametupa takwimu kamili za kinachoendelea katika hospitali hii. Wamezungumzia mafao ya hospitali hii vile vile, na wamezungumzia mafao ya hifadhi ya mbuga ya wanyama ya lewa, na mafao ya michezo haswa mbio za lewa, ambazo kidogo mchango wake mkubwa usaidia kununua madawa, kusaidia sana kununua vifaa vya hospitali, na vile vile husaidia sana hata kuijaza ambulensi mafuta ya kuja hapa kuchukua wagonjwa ambao wamezidiwa kabisa kuwapeleka Isiolo. Umefanya jukumu kubwa sana kusaidia kuhudumia hii sehemu, kwa sababu unavyoona ni sehemu yenye iko fiche, haina macho mengi, so mambo mingi sana hawatapata zile vifaa ama usaidizi yenye wangepata kutoka sehemu zingine, sengine inakuwa ngumu. Lakini leo imejaribu kadri ya uwezo wake
kutupea vifaa venye tunahitaji. Kwa sababu saa hii sisi tunaweza fanya vipimo vingi sana. Japokuwa si zote, lakini zile za dharura zote tunaweza fanya. Na zile zenye ambazo tunaweza kuwa na changamoto kidogo, lewa wametusaidia sana kwa sababu tunaweza fanya kitu inaitwa referral. Hata kama si ya mgonjwa, tunafanya sample referral. Siku zote wanasema kwamba mgeni ndio mwenyeji apone. Wakati tangu kuasisiwa kwa hifadhi ya mbuga ya wanyama ya Lewa hapa, wenyeji wameona mafao kutoka hospitali zikijengwa, kuna shule zimejengwa, vyumba vya walimu vimejengwa, makazi ya madaktari ambao wanatibu watu hapa yamejengwa hapa karibu na hospitali, ili kuhakikisha kwamba hospitali hizi na shule hizi zinafanya kazi usiku na mchana. Ndivyo hivyo wanasema kwamba unaposhiriki mbio za Lewa unasaidia sana sana kuhakikisha kwamba kuimarisha viwango vya maisha ya watu katika mitaa mbalimbali katika mbuga hii ama mitaa ambayo inazunguka hifadhi hii ya mbuga ya wanyama hapa kaunti ya Meru, kaunti ya Isiolo, kaunti ya Laikipia. Kwa hivyo usichelewe sana. Labda umechelewa msimu huu, msimu ujao, mwaka ujao usichelewe. Tunapumua kidogo. Tukirejea tuna mengi zaidi kuhusu matokeo na matukio hapa nchini Kenya na kimataifa katika ulimwengu wa soka na michezo mingineyo.